mzito. Mbuya mwalela haki. Nataka kusema jambo la kwanza. Mimi nilianza safari na Baba Tinga Amolo. I am the founder member of ODM na nika introduce Baba hapa Kisii. Mumefurahi? Tafadhali kwa bahati mbaya eh. Kwa bahati mbaya eh. Nikaenda kutangatanga kidogo. Nataka kuambia baba. Naja doktora. Na namba sita kama yuko kwa team, hakuna mbao inaingia. Saa hii nisha ingia. Kama sita wa Kisii County, tutafunga bao in the 90th minute. Na mara hiyo hiyo, kipindi itakuwa imekwisha. Tumeona. Wangapi watapigia baba Tinga kura? Pande ile nyingine halo. Pande ile nyingine halo. Ni udanganyifu na unafiki peke yake. Sawa sawa. Wangapi watasaidia? Mimi nimejaribu mara mbili, 103, 120, mtanisaidia round hii? Omogirana nyore. Arukumano kusi. God bless you, God bless you. Thank you so much. Itagoye. Unajua mheshimiwa Magarani alikuwa treasurer ya UDA. Ameama na kila kitu. Aya, tuko hapa na mheshimiwa Chris Obure yuko hapa, waziri Chris Obure yuko hapa. Abantu ba mintombi ya mole mbalenga bari mbogo chikwakera Raila Amolo chikura nyoro kinge sama koko Raila Amolo nero tumanyete toa kachikura magusi twesto basa serikali yae